asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillahi wasalatu wassalam ala wa wabadi tukiendelea kujibu maswala yenu wasikilizaji wetu wema suala lililoulizwa kipindi kilichopita je ikiwa umeamka dhaku na uko kwa meza bado wala ghafla mwadhini wa pili unaadhiniwa na bado chakula nusu kwa sahani itakuwaje utaendelea ama utaata, utakacha kula chakulan likipatikana hilo uliloliuliza baada ya kutoka kwa alfajiri ya kweli na akawa mtu mwenye kula ametegemea kukusudia kula na alfajiri ya kweli ishatoka basi somo yake haisihi na inapasa mwenye kufanya hivyo ajizuie siku iliyobaki akiwa katika mwezi mtukufu wa ramadhani kwa kuchunga heshma ya mwezi huu na ni juu yake kuilipa hii siku baada ya ramadhani kuisha ama ikiwa kula kwake alikula baada ya adhani ya kwanza na kabla kutoka alfajiri ya kweli ambao ni wakati wa swala basi fala shay'a fi hana chochote na hana kulipa kwa neno la mtume wasallam inna bilala yunadi bilail hakika bilali anaadhini usiku fakulu kwa hivyo nyakati za kuruhusika kula dako hatta ibnu ummi maktum mpaka adhini ibnu ummi maktum naakiadhinio ni adhana ya swala ni hadithi aliyoipokea الإمام مالك في الموطأ مرفوعا عن ابن عمر ناني حديثي ليوكو صحيح بيلي والشاهد منه وشهيدك تكواك أنه لا حرج حبا في الأكل والشرب كولا نكون بعد الأذان الأول بعد أذان أكوانزا الذي يكون قبل طلوع الفجر أذان بايو إنكوا قبل ya kutoka alfajiri wallahu alam suala linasema ustadhi nauliza hukmu ya mke kuitisha talaka haifai kwa mwanamke kuitisha talaka bila sababu za kimisingi za kisheria wala haito lazimu mume kuitoa talaka mwanamke atakapo hilo mwanamke hufaa kuomba talaka akifikia kiwango kuwa kumakinika kwake mpaka atwe kama ambavyo mume hufaa kutoa talaka ifike hapo kiwango kumakinika kwangu mpaka niate ate lakini bila sababu za kisheria mume hafai kutoa talaka na bila sababu ya kisheria mke hafai kuomba talaka wallahu aalam suala jingine auliza je mate yanafunguza saumu jibu ni kwa kuwa un mache yamezoeleka kama ambavyo kuna iche la, la kuzoeleka wanavozungumza wanafikehi wetu anapomiza mfungaji somo yake haibatiliki hey, ikiwa ni iche la mazoea nkana hao mache ambao hayakutangamana na damu ama kutangamana na mabaki ya chakula akamiza athna asom basi huwa hafum, haifunguzi mache hayafunguzi saumu khilafu ya ulama wetu iko katika mabalghamu na mikohozi hapa ndipo penye baina beina al ulama wallahu subhanahu wataala aalam kwa kuli lililoulizwa hao mabalghamu na makohozi yatakuja mbele ya safari yatakapoulizwa je Ye ya juzu kwa mwenye hedhi kujitwahirisha alfajiri na akafunga naam akijitwahirisha alfajiri soumu yake sahih. ni sahihi lakini akiyakinisha utwahara kama ametwahirika kihakika qabla tului lfajiri qabla ya alfajiri haijatoka almuhim lililo la muhimu ni mwanamke kwanza ayakinishe ahakikishe utwahara wa kukathika kwa damu yake kuwa basi imekoma kwa sababu baadhi ya wanawake vanawepesi na haraka ya kujitwahirisha kabla ya uhakikisho hata kama hajatwahirika ikisimama kidogo na ha hajapata uyakini na uhakika huanda mambo hakikisha insha allah likihakikika hilo basi yafaa kwa sababu ile almaneu kizuizi cha kukuzuia wewe kufanya ibada huwa kimeondoka wallahu subhanahu wa taala alam mwenzetu mwingine asema nini hukmu ya mwanamke wa kwenda na mume wa mtu na nini hukmu ya mwanamume kumwendea mkewe nje na mwanamke yote ni kinyumenyume ni mke kwenda kinyume na mume na mume kwenda kinyume na mke kwa waendea na vinyume hava vachu hukumu yao au hukumu ya kila mmoja kwa kuwa ni mume mwenye mke na ni mke mwenye mume ni kupigiliwa mbali mawe mpaka wafili mbali sawa awe mwanamke ama awe mwanamke hadha hukmu llahi anzalahu ileiku ndio hukumu ya mungu ambao ameiteremsha ame hii hukmu kwenyu kwa sababu hukumu ya kupigwa mawe mwanamke mwenye mume na mwanamume mwenye mke ni jambo ambalo thabitun ani rasul bilqauli wlfili limethubutu hili kutoka kwa mtume kwa maneno na kwa matendo wa kad ajmaca na ulama wetu wamefanya ijmaaa ala an arjma bilhijarati kwamba kupigwa mawe mwanamke mwenye mume akazini na mwanamume mwenye mke akazini hata almauta apigwe mawe mpaka kufa huwa hukmu zani almutazawiju almuhsan ni hukmu ya mzinifu alooa tena ambaye ni muhsan yeye uko chini ya isma ya mke na akafanya hilo ama mke kuwa chini ya isma ya mume na akafanya hilo na muhsan, man mantazawaja ni alooa wajamaca zaujatahu akamwingilia mkewe fi nikahin sahihin kwa ndoa iliyo sahihi Eh, wahuma balighani na vote vavili waka vamebalighia aqilani hurani wenye akili vote vavili tena wote wawili ni huru hata si wala hu mwingine hata sikija kazi kwa kuweza kubadilika hii hukmu kama fiqhu lislam namna inavyotuelezea hii ndio hukmu ya venye kuendeana vinyume ikiwa ni mume anamke ama mke ana mume wallahu subhanahu wataala alam mwingine anauliza pambo la mwanamke likifikia kiwango gani yafaa kutolewa zaka wameafikiana ulamaa juu ya uwajibu wa zaka katika dhahabu na fedha lakini wakatofautiana katika hiyo dhahabu na fedha ikiwa ni pambo halisi analojipambia nalo mwanamke je ya pasa yawajibika kutoa zaka ikiwa mpambo lake wale walosema yafaa zaka katika pambo la mwanamke basi nisab wakaweka kiwango dhahabu ikifikia mithakali ishirini kwa kilogram ngapi 8 na tano takriban na fedha ikiwa ni dirham kwa gram si kwa, si kwa kilok kwa, kwa gramu kwa gramu mia basi kutatolewa robul ushru kwa kufanya mukawama kwa pesa zetu za sasa kwa hivyo kwa gramu na kujua vipimo hivyo mpaka mtu atembelee kwenye maduka ya dhahabu ajue vile vipimo mithkali gramu basi inshaallah kisha upige kwa hisabu za pesa zetu kisha utoe kiwango husika wallahu alam niko na pesa zimemaliza mwaka ni kiwango gani yafaa kutolea zaka ni swab kiwango ambacho chawajibika kutolewa zaka katika pesa hizi ni ninapozungukiwa na mwaka kupichiwa na mwaka na kikawa ni kiwango alichokimiliki cha kusawazika na kima cha gram 85 kutokamana na dhahabu au 5 katika fedha na kiasi kutoa zaka ni robo ya 1 i wafm huwa miata wa 5 ni 2n a50 والله سبحانه وتعالى اعلم وصلى الله على محمد واله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته